¡Avisando! ¡Avisando! ¡Avisando!
jirani ugali inatangazwa na refari atakulisha hoteli bana. Hapa Jericho kuna hoteli kubwa wanakula ndani. Wewe karibu mtoto malaya wewe. Ah.
Thank you.
Thank you.
Oh.
Refa tua kadi, refa una kadi. Refa tua kadi. Mm-hmm.
Ah!
Ah!
Yeah.
bana jitu bana to ipasi wewe. Tuaras DJ. I don't know.
Ah!